Kama ndo kwanza umewasha TV yako, hii ni Bongo Star Search msimu wa 11 na ni episode ya pili kutoka mwisho, kama niko sahihi kwamba ikitoka hii tunaelekea finali. Tunachokifanya hapa sasa hivi ni kwamba nitawaita washiriki on stage. Washiriki hawa wakifika hapa, nitasoma zile kura ambazo wamepigiwa na majaji wote walioko hapa mbele yetu. Zile kura ndo zitakazotuambia kwamba kina nani ambao watanyoka moja kwa moja na kuelekea katika finali ya Bongo Star Search msimu wa 11 itakayofanyika tarehe 29 Januari 2021. Tumebadilisha mwaka. Na baada ya hapo wengine ndio itakuwa ni mwisho wa safari yao. Naomba niwaambie kwamba tumekuwa tukimove around sana pamoja na usafiri wa Viola Tours, na pia tumekuwa tukipaa kutoka mkoa pa mkoa kwa kutumia Precision Air. Ukituambia you are why we fly, yani sisi ndio sababu ya wao kupaa. Naomba wale washiriki waweze kufika hapa ili niweze kusoma zile kura zenu. Tuelekee katika yale ambayo tumekuwa tukiyasubiria kwa miezi mingi sana. Kononi mwangu nimeshikilia matokeo ya kura za majaji wote wanne kwa ujumla. Na walio perform ni watu saba. Nasikitika kusema kwamba watakaofanikiwa kuelekea katika finali ya Bongo Star Search msimu wa 11 ni watu wawili tu. Kwa hiyo watano, huu ndio mwisho wa safari yao ya Bongo Star Search msimu wa 11. Nitaanza na mwenye kura chache kuliko zote, na nikikutaja pamoja na kura zako, basi nitakuomba moja kwa moja uelekee backstage, na huu ndio utakuwa mwisho wa safari yako ya Bongo Star Search msimu wa 11. Mlioko hapa naomba msiweze kujibania, mnaweza kupiga makofi na kuweza kumuonyesha mtu support, kwa sababu safari ambayo ametoka paka kufika hapa ni ndefu sana. Na wanaotoka hapa naombeni mkumbuke kwamba sio kwamba hamjui, bali mashindano na mshindi mmoja tu. Kwa hiyo hata mkiwa mnajua 10 ni mmoja tu lazima ambaye atakuwa amefika katika hatua ya mwisho. Mwenye kura chache kuliko wote na anayetoka kwanza siku ya leo ana kura 13. Neema Swai. Anayefuatia kuondoka siku ya leo Alfred Ali. Anayefuata ambaye safari yake imefikia mwisho, Gideon Kani. Anayefuata kuelekea nyumbani ni Shedrack Goodluck. Takayemtaja hapa nitakuwa nimesema vitu viwili. Nitakuwa nimesema ni nani anaondoka, na moja kwa moja nitakuwa nimesema ni nani na nani ambao moja kwa moja wanaenda kuungana na wale wanne katika finali ya Bongo Star Search msimu wa 11. Kwa mwisho kuondoka siku ya leo, Bruce Elias. Finali ya Bongo Star Search msimu wa 11. Washiriki sita unaona nyuma yangu ni wote moja kwa moja wanakuwa wamesogea katika finali
ya Bongo Star Search msimu wa 11 itakayofanyika tarehe 29 Januari 2021, ambao ndio tunaelekea sasa. Wale ambao mtahitaji tiketi, ambao ni wengi sana mjafanikiwa kuweza kuwepo katika hizi live show zetu, mnaweza kupata tiketi zetu shilingi 10,000 unapata regular, shilingi 25,000 unapata VIP. Tiketi zetu unaweza kupata katika maduka yote ya StarTimes hapa Dar es Salaam, unaweza kupata katika maduka yote ya GSM hapa Dar es Salaam. Kama unatumia applications, basi utatumia applications ya Nilipe app, hiyo ndio unaweza kununua tiketi. Na pia unaweza kupata Aziz International Barbershop, na pia unaweza kupata katika duka au tuseme restaurant ya Shishi Food. Mimi naitwa Idris Sultan, na huu ndio mwelekeo katika finali ya Bongo Star Search msimu wa 11.